Saa chache tu baada ya mwakilishi wadi kutoka Burat, Nicholas Lolot, kuzuia kuingia katika bunge hilo, wakazi kutoka wadi yake wamejitokeza kwa wingi kukashifu na kukosoa hatua hiyo, wakisema kwamba hawatakubali kamwe mwakilishi wadi wao kudhalilishwa. Naitwa Emmanuel, mimi ni mkazi wa Ngaremara Ward. Leo hii tumekuja hapa kama resident wa Turkana ambao wako Ngaremara na wako Burat. Tumekasirishwa na ile kitu ambaye mheshimiwa wetu Nicholas Lolot amefanywa hapa mbele ya assembly kwa gate. Mheshimiwa Lolot amechaguliwa na watu na ni mheshimiwa wetu na tunamtambua. Ile kitu hatuoni siku ya leo ni kwamba hatuoni solidarity ya MCS wengine wakiwa na support mheshimiwa Lolot kwa hii hali. Yes. Tunakasirishwa sana kuona mheshimiwa Lolot anafungiwa nje ya assembly na amechaguliwa na waraia ili aende kupeana kuwakilisha maneno ya raia kwa hiyo assembly. So sisi tunasema tunaambia speaker hii kitu ambaye anafanyia mheshimiwa Lolot siku ya leo, sisi kama Waturkana tumekataa. Tunasema kama Waturkana tumekataa. Na hii hali ambayo Lolot sisi kama Waturkana atufurahii. Lolot ndio ni MC wa Burat, lakini sisi kama watu wa Ngaremara tuko na Lolot kidete. Tuko na Lolot asubuhi na mchana. Kwa hivyo sisi tunalahani hii incident ambayo mheshimiwa wetu Lolot amefanyiwa mbele ya mlango ya assembly kukatazwa. Alafu askari wanajazwa pale kuzuia gari ya mheshimiwa Lolot ingie ndani ya assembly. So sisi tunasema kwamba Kayole kama ndio ametuma hiyo kitu ifanyike, then akakommunicate na speaker wake. Sisi tuko nyuma ya Lolot mpaka hizo miezi sita ambayo wanasema mheshimiwa Lolot atakuwa nje. Hiyo ni ndoto ya mchana. Hiyo ni ndoto ya mchana. Kama itaponyoka iwe ni leo peke yake ndio ajaingia. Next Thursday Lolot atakuwa ndani ya assembly. So sisi kama resident wa both Ngaremara na Burat tumekasirishwa na hiyo kitu ambaye mheshimiwa Dadi amefanyiwa. Ni hayo. Sisi tumekasirika kama wakaji wa Burat kwa sababu ya kufungia mheshimiwa wetu Councillor Nicholas Lolot kufungia nje. Hii ni madharau, anatudharau sisi kama Waturkana. Kama ni mheshimiwa anatufanyia sisi kama Waturkana madharau, sisi tutapata haki yetu aje hiyo mwezi sita akifungia kansula yetu nje. Sisi tumekataa kama wakaja Burat. Tunasema mheshimiwa, sisi ndio tulimchagua mheshimiwa Kayole na hata mheshimiwa Lolot sisi ndio tulimchagua kama community ya Burat, na sisi tunataka ajaribu kuangalia hiyo maneno kwa sababu ni madharau anatufanyia sisi kama Waturkana Burat. Sisi tunasema aangalie hiyo maneno na si mzuri kufungia mheshimiwa wetu nje. Risileta Lochilia, natoka Ngaremara Ward na ni moja hapa viongozi ya jamii ya Waturkana. Sisi tunasikitika sana kama jamii ya Turkana katika mji wa Isiolo kwa sababu ya yale madharau tumeonyeshwa kupitia kufungiwa kwa kiongozi wetu nje. Watu wa Burat mnamo 2022 walichagua Honorable Lolot Nicholas aende ashughulikie kazi yake hapo. Lakini masaibu ya Lolot ni masaibu ya jamii saa hizi. Kwa sababu governor mwenyewe alienda akamwandikia message. Akasema I will deal with you ruthlessly. Na hiyo ruthlessness tumeanza sasa kuona. Kwa hivyo sisi tunaona mkono ya gavana wapi? Hapa. Sisi tunaona mkono ya gavana hapa. Na mahali ambapo tumesikitika zaidi Isiolo, vile level ambayo tumeenda, ukiukaji wa sheria za nchi. Hakuna mahali ambapo mtu ataenda kufanya kazi yake ya oversight aseme aenda criticize hiyo payroll. Payroll aseme ya kwamba watu wameandikwa kwa payroll hajaandikwa na public service board. Wale watu wameandikwa kwa county assembly hajaandikwa na county assembly public service board. Ati kwa sababu ya kuuliza maswali kama hayo ambayo raia walimtuma aende aulizie hapo, ndio imeletea kiongozi wetu nini. Sasa mwisho sisi tunasema hivi kwa sababu sisi hatuoni mpaka viongozi ambao walienda kuchaguliwa na mwingine hapa. Imebaki saa hizi kiongozi mmoja ambaye sisi saa hizi tunamtazamia, ule ambaye ni hope yetu, ati ndio huyu mnaenda mnamfungia, ndio hawa watu wanaenda kufungia nje. Sisi tunasema Thursday, siku ya Thursday sisi tutakuja kwa occupy hapa. Lagujina ni wachumbika.